Kwa kusema ule kweli, saa hii mimi ninashangaa kwa sababu mahali saa hii mimi nimekaa nimepitwa na barabara. Nimebaki uwanjani. Sijui niende wapi. Shamba miti shangolewa. Imebaki nyumba katikati na sijajua nitaenda wapi. Je, mmepangia nini? Wakati ule mwingine mlipokuja mlisema ya kwamba mtafanya mahesabu ya miti na hali kadhalika, muambie watu venye watafanya. Saa hii tumekutwa ghafla tumeng'olewa miti, tumeng'olewa manyumba, nyumba zingine zishang'olewa. Sisi tumepaki katikati ya uwanja. Je, tufanye nini? Na pale mahali tuna watoto, mtu amebaki uwanjani, hajui mahali ya kwenda. Haya, kurudi hapo, mambo ya maji. Kuna sehemu ambazo sisi tunatumia kama maji. Tunachimba visima vya chini. Visima hivyo vishafinikwa. Hapo mahali tunachota usiku mzima. Saa hii visima vimefinikwa. Maji ni shida. Mpaka tutoe hindi maji ndio tuweze kutumia watu wa Baghdad. Je, tufanye nini? Tunataka kuelewa mambo yetu. Itangulia kutuangalia kwanza kabla chochote. Shirika likija lije kwa mwananchi kwanza. Wewe na mzo wa mtaa, chifu awe hapo, hapa ni kwa nani? Jirani yake ni nani? Ameishi miaka mingapi? Yuko na miti mingapi? Mimi nauliza kuhusu Lapset Road. Bahari inapita, manake sikurudia yale yamesemwa. Kuna watu wameishi hapo miaka 20. Mpaka watoto wamezaliwa hapo wanajua hapo ni kwao. Na inaenda mita 500. Hao watu wakiondolewa wanaambiwa ulipwi ardhi, unalipwa mti au nyumba. Kisha ardhi watapewa pahali ya kwenda kuishi. Manake waona mahali. Watu hao ni maskini, wanaishi kupiga kufanya makaa. Na hawana mbuzi hata kuku, wameishi hapo kama maskini, watoto kusomesha ni makaa. Hawa watu waonewe huruma, kama ni ya kulipwa miti na nyumba, na ardhi apewe pahali ya kulima.